grace we shall ever have in heaven is to find ourselves the only people from our family in heaven. When we became the only worker, nasikiza wapendwa unielewa na unielewa vizuri. The reason Mungu akukuchukua uende mbinguni siku ile uliokoka ni kwa sababu anataka umsaidie kufikisha habari njema kwa wengine. So primarily the reason you are here on this earth, primarily sio kwa sababu Mungu akutoe ujinga ama Mungu akutoe umasikini. In the real sense, God is not keeping you in this world simply because he wants to make you rich. There are already a lot of riches kept for you, but there is a good reason why you are here. Primarily is for the sake of those who do not know the Lord. Wanadamu wanajaribu kutia conditions. What do you need to do in order to enter the kingdom of God? Jesus put it very plainly. Kuzaliwa mara ya pili, you be born of the Spirit and water, giving your life to Jesus. Amen. Usipozaliwa mara ya pili, anajua kwamba wewe utaniambia kwamba wewe umeokoka, umemwamini Yesu Kristo. Fine. Lakini pia tunauliza, what about your people? What about your people? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akataka mtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima.